Adwai, umesahau kitu. Koti yako iko wapi? Hey, Batwai, sasa koti nakaa nao kwa nyumba, sitiko kwa nyumba, Batwai. These are few minutes, ushatoa koti, Exodus, unafanya nini? Sijulie, Batwai, sasa nikifika kwa nyumba, simutu toa koti. Toka na hapa, songa na hapa. Batwai, sasa ni nini? Songa na hapa, sasa ni nini aje? Situ naongea, Batwai, sebu unanisikia. Nabuu, sikuma hiyo mlango kidogo. Batwai. Funga hiyo mlango kidogo. Na kuongelesha pole pole na uelewi. Nini mnafanya hapo different yenye amfai kufanya? Tunadiscuss. Mna discuss ma what? Kwa nyumba ndani nani? Si mimi nilikuwa nadhani mna discuss hata huko nini? Hata rooftop. Watu wengine nilikwambia tunakuja kwa nyumba kudiscuss hizi marketing. Omera, usinipe mimi si mtoto bwana. Mbona mnataka kuharibia shule jina? But why? Si angalia kwa hata kwa website ya Ujima Academy. Kuna courses zingine zinataka silent. Zinataka place mtu ametulia. Sasa si hatuwezi soma hapa ndani. Nini itaonyesha ya kwamba mmetoka shule mna sasa mna discuss? But why? Si nilaambia hapa ndani ndio niite dorugu. Hebu muite nione bwana. Ah bwana, mtu anipima bwana. Mimi si mtoto. Aziz, si unaona da vitabu wako na hapa nasoma hizi vitu za nini? Ndio hizi, hizi ndio vitu tunasoma. Si tuna discuss about marketing, digital marketing. Hata tunasoma kwa. Sasa hii tuko kwa course ya category of digital, unaona kila kitu. Leo tulikuwa tunalibest kidogo na usani. Kamera hii sink ya leo, hii sink ya saa hii. Hii sink ya asubuhi imeandika hii kitabu. Mwalimu alitupa. Naona ni digital marketing creating awareness about your product. And I can see that, lakini you think ya sahi. But why? Kisi kuna lesson zingine mwenye malisema that we have to refer from notes zingine za kitabu. Ndio maana tulichukua hii kitabu, hiyo ndio maana nilikuwa nimekuja na huu demo. You mean ndio niko na hii kitabu? Sisi tumemwambia tumekuja kudiscuss. Si nilimwambia ni discussion, hakuna story nyingine. Hebu rudi huko kidogo. Nakuja. Exodus. Unajua nimekutrust juu ya shule, nimekupeleka na juu ya school fee. Unajua? Yeah. Unajua hiyo? Yeah. Najua Eugene ina train watu wake wako very disciplined. Lakini usianze kuwapa indiscipline. Hapana, ni vile tu sasa hii course haikuwa ni kwa website bado wako menini. Ulikuwa nifanye niende niangalie hizo kwa website but sasa ni network. Si unajua wifi bado. Okay, nataka uniende kwa mama Njoki Kariobangi. Sawa. But wewe Kariobangi na bado tuna discuss bado. Uniende kwa mama Njoki bana Eugene Academy kwa nini na lessons online bwana. Usinibebe mjinga bwana. Enda Kariobangi. Sina tujamaliza. Unafula nini? Okay, unamaliza lesson na nakuambia uniende uchukue pesa yangu yenye ya chama yenye iko kwa mama Njoki. Wewe ungeniambia mapema sasa unangojea na mtaalamu na mtaalamu pesa yangu bwana. Exodus bwana. Sikia kama neno bwana. Ama unataka nigeuke shetani na wewe? Ah, si nimekubali basi. Doro, wacha utarudi mpate. Doro, we root back. But why you nice wezi bwa? Wacha tu niende na yeye basi. Sasa wewe ni kipaji. Eto, nimesema baki, wewe ukimbia haraka haraka. Alafu wa William mtaenda haraka. Alafu wewe unakaa wapi? Wewe unakaa wapi? Omera sasa. Sasa tuwezi kaa kwangu. Tuwezi kaa kwangu. Wacha huyu msichana unikimbilie ana. But why you sitakubali bwana? Wacha tu tunaenda na wewe tu. Wewe unajua vitu unafikiria. Najua mnadhani nawafukuza. Wacheni lakini najua umekataa. Shit nimekataa but why si mbona unataka niende na yeye? Mbona unataka nimwache? Najua umekataa. Wewe mbona unataka? Mimi nataka uende haraka. But why acha niende na yeye? Si nitachukua nduzi. Najua umekataa. Ngeni najua umekataa. Na mtasoma hiyo online na niko hapo. Sio bali. Mimi sipiki kelele, mimi si mtoto. Mtasoma hiyo online na niko hapo. Basi nisaidie na kitabu kuliko. Chukua kitabu ndio ndio. Nimekushikilia tu. Basi tupatie hata 30 minutes pekee ni maneno. Hakuna kitu kama hiyo nitasoma na nyinyi. Ni topic ya mwisho. Hata mimi ona hata mimi mniangalie hizo packages nataka kuenroll. Ni topic ya mwisho tu. At least tunajua. Mimi pia nataka kuenroll Eugene. Si nyinyi peke yenu. Mnitafutie hiyo packages niko hapo na nyinyi. But wewe usiangalie kwa website kila kitu kwa. Omera, I will check them inside. Si nimenunua wifi hapo. Si Eugene Academy kila kitu is on their website. Omera, okay. Okay. I want to check it inside my house. You see? I want to check it inside my house. Sawa basi. Omera, ukikatani kutume Kariobangi uachana na mimi. Si nimekubali tu. Najua umekataa. Si nimesema tuende na yeye. Mbona unataka wewe ubaki? Omera, usiwahi ni point. Ama una sija point but mbona unakuja tu mbona una point? Mimi nimesema tu mbona unataka nitarudisha hiyo mkono kwa tumbo. Acha. Usiwahi ni point. Sawa. Usiwahi ni point. Utanipandisha mahasira usiwahi ni point.